Rigathi Gachagua free. Rigathi Gachagua. Wewe kwanza wewe kwanza unaenda nyumbani. Unaenda nyumbani. Raila bwana unasema Raila ni mchawi. Wacha baba ni mchawi. Ameroga serikali ya UDA. Baba roga. Roga hiyo serikali. Baba na hapo kwa kitanda yako penye unalala bibi yako. Raila anaweza kuwa chini ya kitanda. Wakiona Raila Amolo Odinga amekaa chini. Amefunika macho. Ati baba analala. Raila nani? Anaongea na Mungu. Anaongea na Mungu direct. Ya kababa 1 hour. Mimi nitaanza na mambo ya mwenye ametoa mada ati mwenye tabaki na nini? Atakuwa party leader ya ODM. Akue Oparanya ama Joe. Kitu yenye mjui. Raila Amolo Odinga akienda AU. Mtu ya kwanza Raila kuenda na yeye ni Oparanya. Raila akienda Oparanya kukando yake. Kwani Oparanya ni pia? Bwana nani? Enda suleni. So kutuambia ati party leader ikue opi, nani ikue Oparanya. Tuongeeni tu kweli. Oparanya unajua party leader kwa zile inataka mtu strong. Kuna Oparanya sio strong sana, sio strong sana. Hata Raila angeenda, tungepea mtu strong. Na mimi kama Omosh 1 hour, na support Joe. Kwa nini na support Joe? Tuungeni tu kweli. Sasa uchukue party ya ODM, upee Jaluo. Mimi ni Jaluo. Lakini uchukue party ya ODM, upee Jaluo, ndiyo party leader. Na kuambia ODM, itabaki Nyanza peke yake. Tuungeni tu kweli. Uchukue party ya ODM. Uwewe kwa mkono ya mjaluo. Itabaki Luo Nyanza peke yake. Nairobi, Mombasa, ODM haitakuwa. Ndiyo ODM ikuwa strong. Raila Amolo Odinga. Wacha ODM kwa mkono ya mtu mwingine. Lakini mimi naona Joe 2013 Uhuru Mwigai Kenyatta alibia Raila Amolo Odinga. Uhuru kaenda Mombasa. Jaka kamblow kuingi. Si huyo ni dume. Na sasa niambie saa hii. Kuna swali. Nani anauliza swali sasa? Kuna swali. Omosh amesema hivi. Ati saa hii akiacha hiyo party leader kwa mkono wa Wajaluo, party itakuwa ya Wajaluo. Sasa akiacha kwa Waluya, kwa Paranya, na sisi Wajaluo pia tulizae tuseme. Hii bibi yetu, hakuna mahali anaenda. It means, yodie mitakuwa ya Waluya. Asante sana. Ah, wewe uliza sio hivi swali. Asante sana. Wacha niongee. Asante sana. Wewe umeuliza. Songa. Acha jibu. Songa iko hivi. Maybe saa zingine hujasikia kitu nimesema. Amesema wajibu. Oh, party ya ODM. Party ya ODM. ODM ni party kubwa. Ukienda Turkana kuna ODM. Ukienda Mombasa kuna ODM. Ukikuja hapa Nairobi kuna ODM. Ukiona Mount Kenya kuna wengine wanasema na ODM. Sasa hiyo niambie uchukue ODM. Upe mbadi. Hakuna haja ya campaign. Chukua 5 million pair. Unapewa direct. Hakuna saa hii italingana. Ukifanya kazi unachaguliwa. Mada nyingine. Sasa hii watu wa Mount Kenya wataki Raila Amolo Odinga aende AU. Ukisikia mwenye support Raila Amolo Odinga, kitu ya kwanza ni mwizi. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, tunangoa reli kikuwa nauza. Wanyi mlikuwa wajinga mkingoa reli. Tunangoa wanauza. Akiliyo kwa maandamano wanaiba. Unge kipanda Raila tuende maandamano. Sikulizi kipanda Raila tuende maandamano. Baba anda, matakataka zaenda kufa bali. Wale kila mtu akufa kwa mlango yao. Vitu zikipanda, Raila Amolo Odinga saidia. Ikuwa chini, Raila ni mzee.
mtu akitanda wili anavaa sufuria kwa kichwa. Baba enda. Ati sasa wameungana ati wapeleke Uhuru Mwigai Kenyatta. Wajinga nyinyi. Bwana ukisikia mtu wa Mount Kenya ataki Raila Amolo Odinga aende. Wakati walikuwa wanapigia William Samoei Ruto. Walisema Ruto ni mzuri. Na naambia Rigathi Gachagua free. Rigathi Gachagua. Wewe kwanza unaenda nyumbani. Unaenda nyumbani. Raila bwana unasema Raila ni mchawi. Wacha baba ni mchawi. Ameroga serikali ya UDA. Baba roga. Roga hiyo serikali. Say what wamechanganyikiwa. Agomo firinyinyi. Agomo kili kibudi. Agomo kuat. Simba. Bwana mjui Raila Amolo Odinga ni nani? Na ningependa kuambia Rigathi Gachagua mahali huko. Nyinyi mnatusi Raila Amolo Odinga. Baba hapo kwa kitanda yako penye lala bibi yako. Raila anaweza kuwa chini ya kitanda. Na uko kwambie tena. Wakiona Raila Amolo Odinga amekaa chini. Amefunika macho. Ati baba analala. Raila nani? Anaongea na Mungu. Anaongea na Mungu direct. Wewe unasema Raila Amolo Odinga analala. Usaenda penye Raila analala. Umchune sikio. Bwana Raila Amolo Odinga baba. Baba aenda. Na venye mnatuambia hapa ati tupige sijui ati tu support William Samoei Ruto 2027. Tu support Kalonzo Musyoka 2027. Mwenye anafanyaga tuenda kuvote ni honorable Raila Amolo Odinga peke yake. Ukweli yenye iko 99% 2027 atutapiga kura bwana. Atutapiga bwana. Atutapiga kura. Mwenye anasemaga tulali tunaamuka saa 10 usiku tuenda kuvote ni tiringenye peke yake. Agumu kidi kibudi. Wewe unafanyaga tuenda kuvote. Ati sasa uniambie mimi mosi wana hawa nimeamuka saa 10. Ati nimepangia Kalonzo Musyoka lali. Mimi kama tiaga. Bwana. Wacha ukweli baki ni ukweli. Sahi. Uko na swali? William Samoei Ruto. Ni nani anauliza swali? Ni mama. Kuja uulize hiyo swali.